Hapa kuna mtu atamwaga damu hapa. Lazima ndani na mtoto wangu leo. Lazima nitoke na mtoto wangu hapa leo. Hiyo sitawaachia. Na kuna mtu atapoteza uhai. Leo damu itamwagwa hapa. Hiyo ni ukweli. Aende na wewe. Kwa nini unamforce aende? Itabidi anifuate. Mimi yeye ni mtoto wangu. Si wewe. Uende kumfanyia vitu za nyumba. Yeye ni mtoto wangu na mimi ndio ninaongelelea yeye. Si wewe ndio unampatia wewe kitu yenye yeye anasema. Fanya hivi. Nitarudisha nisame. Unataka kunijaribu na umetaka kuona mimi ni nani? Mimi mambo yako ninaona kabisa. Kila kitu ambayo unafanya, mipango yenu yote mimi ninaona. Unajua nimekupea muda, lakini naona ni kama tunakuja kujaribiana imani. Nitarudisha kila kitu yako. Ni nini hawa wananiambia sasa? Nyumba nimenunua na pesa yangu nakuja kufanyia hapa mambo yako ya uchawi. Toka nje na hao watu wako na uende huko. Nyumba yangu nakuja kufanyia vitu za uchawi hapa. Haya, ni sawa. Ni sawa. Hata unaishi. Wewe nikosea heshima kabisa. Tunaenda. Nataka nijue huyu ni nani amelala hapa. Umenipigia saa ngapi? Nieleze huyu ni nani amelala hapa chini. Na ni nini anafanya hapa chini? Na huyu amevaa nguo nyeusi ni nani? Huyu ni nani amevaa nguo nyeusi? Wewe ni nani? Wewe unani question kwa nyumba yangu. Fanya hivi. Mbona unani question kwa nyumba yangu? Wewe tulia kwanza. Tulia. Fanya hivi. Twende hapo chini tuongee. Mimi sitaki damu mwagike hapa. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumemaliza mwisho tukisema kwamba tunatafutana na mama Naomi na tunatafutana na mtoto pia Naomi mwenyewe ambaye amefika wako hapa. So tumeona ni vizuri sana tuanze kurecord na tuongee maneno ambayo imefika hapa ambayo Sam alikuwa ameleta. Mtoto ako pale, mimi ningependa Sam mwenyewe achukue nafasi aweze kuongelesha mtoto wake mambo ambayo alikuwa anajaribu kutuambia na tusikie kutoka kwa mtoto. Tujamuelezea kitu yote, tunataka mtoto mwenyewe amue na hata wale watu wenye wanatazama pia wajue mtoto ameamua nini na sisi wenyewe hapa wote tudhibitishe hii maneno ambayo mtoto atakuwa anaongea na baba yake. Naomi uko aje? Niko salama. Uko salama? Naam. Uko aje mama Naomi? Niko salama. Uko salama. Naomi, mtu amefanya tukuleta hapa ni baba yako. Sijui kama mzazi wako pia anajua maneno ambayo baba yako ameleta hapa, lakini kama anajua pia tutajua. Baba yako ametaka kuzungumza na wewe. Unaelewa? Na kwa kitu anataka kukuambia, wewe utamjibu kulingana na vile roho yako inataka. Sawa? Naam. Hiyo ndio kitu tumefanya tukutafuta hapa na uongee na yeye. So kwa hii nafasi ningependa nikupe nafasi uongee na mtoto wako hapa. Kwa maneno yenye ulikuwa unatuambia wewe. Mama, mambo. Mama ni nani? Naomi. Mimi ni baba yako. Najua hii kiburi nye uko nayo sahi ni madawa nye hao majamaa wamekuchanja. But mama, niko hapa to save you. I'm here to save you. Sawa? Ushaiona wapi baba ana treat mtoto wake hivyo? Ushaiona baba wapi anatoa mtoto wake kidney for what reason? Naomi, ni mzazi mgani ushaiona anafanya hivyo? Naomi, hapana. Ulikuwa unatibiwa. It is out of love. Naomi, let me tell you something. Unaona kwa watu wote nye wako hapa, we are the only person, we are the only people that loves you. Na tunakupenda. Sisi tunakupenda sana. Ndio maana tunakutaka urudi. That's why, sisi ndio tumekufanya ukapoka vile wewe uko sana. Mimi nakwambia hakuna kitu atakwambia. Hakuna kitu anajua. Kusaidia. Sisi kusaidia. Sisi ni wazazi wako. Na tunakusaidia. Naomi, angalia ni nani huyu? Why are you standing next to Naomi? Baba mgani analala na mtoto wake? Can you believe this man over me? Jibu. Nipe example ya baba ushaiona analala na mtoto wake. Mama, hiyo ilikuwa ni maombi. Rudi tu upande. Rudi tu upande. Sisi bado sisi tunakupenda. Wewe rudi tu upande. Auntie Morindi ananipenda juu yeye ndiye amekuja hapa kuniokoa. Hakuna kitu atakupatia, atakuharibia wewe maisha. Sisi ndio tunasaka hiyo ndio mpango wako naye. Unajua bila maombi yenye sisi tumekuwa nayo mimi na wewe. Sisi na wewe tunapitia hiyo. Mama Naomi. Naomi unafanya mimi babako nalia. Mama Naomi hivi juu yako. Mama Naomi nikuulize. Nikilia kwa vitu mmefanya nikapitia. Hata wewe una. Mama Naomi, kwa hiyo nataka nikuulize. Ulikuja ukapatana na Sam mkaongea? Tulikuja tukaongea, tukaelewana.
Jana mkitoka hapa simu mlikuwa mmekosana na Sam. Hamkuwa mnazungumza, kwa hivyo mlikaa chini mkasolve maneno. Tulikaa chini tukasolve, tukaongea na Sam. Sam hivyo mkaelewana. Mimi nampenda. Ndio hivyo mkaelewana kwamba mnataka mrudishe mtoto. Mtoto wetu ni yeye, ndio tuko na yeye. Mko na nia gani ya kurudisha huyu mtoto? Huyu mtoto ni wetu na hakuna kitu tunamfanyia. Binai, surely wewe ni mzazi mahali wakunyang'anye mtoto wako, surely Binai, utasikia aje? Unajua hamjanyang'anywa mtoto. Mama, nyamaza tu, ni madawa umerushiwa, ndio maana umechanganyikiwa hivi venye umechanganyikiwa. Unataka kunirushia? Ni mzazi mgani ushaiona? Kama unasema ati mimi ni mtoto wako wape, ushaiona mzazi mgani ana risk mtoto wake wa pekee kwa hii yote? Naomi, tunakupenda. Hiyo ilikuwa tu chanjo. We were just protecting you from the world. Huyu ni mbaya. Unajua Mama Naomi, baada ya sisi kugundua kwamba mnataka kutoa mtoto sacrifice, ndio ilifanya tuwatoe kwa huyu mtoto. Ni ukweli kama mlikuwa mnataka kumtoa sacrifice? Sisi hatujamtoa sacrifice, hatukuwa na. Lakini hiyo ndio ilikuwa mpango. Sisi tulikuwa na kwa ajili kumsaidia Binai. Sisi hatuwezi tukatoa. Mimi nadhani Mama Naomi na Samuel, nadhani mtoto ameongea na mimi nashukuru amefika hapa mwenyewe, na jana alikuwa amewaambia, lakini nadhani hamkuwa mmesikia. Sasa leo ndio huyu mwenyewe amekuja amethibitisha kwamba yeye hataki mambo yenu, na nadhani mmesikia kutoka kwake. Amesema mwenyewe, hebu waambie, ni kama wasikii, waambie tu vile wao umeamua. Mimi sitaki kurudi kwenyu, sitaki kuishi na nyinyi, sitaki kukaa na nyinyi. Ameshawaambia, mmesikia. Mimi najua umelewa juu ya madawa. Ni madawa ndio umelewa. I understand. Na mimi mtoto wetu wewe, kwani wewe unakatalia mtoto wetu na uko na wako? Niko tayari kukusamea. Hata huyo wako usipochunga tutamfanyia. Wewe acha tu utaona. Utamfanyia nini? Kitu mbaya sana. Huyu arudi huko achunge wake. Kama anataka akue yeye pia ni yatima. Kuna kitu yenye Mama Naomi ulikuwa unaongea, mambo yenye unaongea hiyo. Anakatalia mtoto wetu. Uko na hakika kwamba hata mtoto wako atasikia vizuri, atakuheshimu ama atakubali kurudiana na yeye? Namtetea yeye. Lakini mbona ulikuwa unasema hata ulikuwa kuna kitu ulikuwa unajaribu kuzungumzia mtoto wa Maureen hapa saa hizi. Kwa sababu ukaikata. Yangu ndiye ameharibu mtoto wangu mimi, mbona? Ameninyang'anya mimi mtoto wangu. Unataka kufanyia mtoto wake nini? Nataka kufanyia, nitamnyang'anya. Tutatoshana, tutakuwa tutatoshana. Ukininyang'anya hata mimi niko na swali moja Binai. Mtoto ni under age. Inafaa kuwa responsibility ya nani kuchungwa? Ni yetu sisi wazazi. Mzazi. Ile hali tuliwapata, nyinyi ni responsible parents. Wewe sahi ukinyang'anya wako sahi, tuseme sahi wewe wako huyu aende, utafurahia? Utafurahi? Lakini kulingana na vitu mlikuwa mnafanyia mtoto hazistahili tafadhali. Binai, sisi ni watu wa maombi. Binai, sisi ni watu tumezoea kuomba. Maombi Mama Naomi ndio mtoto kidney. Hakuna kidney. Maombi ndio mtoe mtoto sacrifice. Maombi ndio babake alale na mtoto wake. Hiyo si kulala na yeye. Hiyo mimba ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu. Hiyo mimba si ni babake ndiye alilala na yeye. Si ndio? Lakini anatuambia ni underage. Anatuambia ni underage, analalaje na yeye akiwa underage? Anasema mtoto akikaa na mimi ni underage. Unalala aje na yeye akiwa underage? Mimi nadhani yale ambayo tumeongea kila mtu amesikia. Mimi sioni kama kuna haja hapa ya kuendelea kujadiliana hii mambo. Mtoto mwenyewe amemaliza. Unajua mtoto ndiye alikuwa wa kutoa maamuzi, na mtoto ametoa maamuzi na amesema kwamba anataka kubaki na aunti yake hapa Maureen, na mambo yenyu hataki kabisa yale ambaye ameona. Hataki kusema hivyo. Huyu mtoto mimi namjua. Mimi kati ya mimi na nyinyi najua mtoto zaidi. Sisi tunajua mtoto zaidi kuliko. Ni dawa yuko nayo kumfanya amekuwa na mama. Mwenyewe. Mimi najua umekuwa corrupted kidogo. Umechanjwa, naelewa. Una dawa hii inaongea. Kuja nyumbani tuongee. Tunakupenda. Sisi ndio wazazi wako. Ni sawa. Mimi hiyo nadhani nimemaliza hiyo chapter, na nadhani mmeridhika, si ndio? Yale ambayo mtoto ameongea nadhani mmeridhika. Kitu ile mimi nataka kutoka kwenyu, sababu hata mmefanya vizuri, mmefika, na yale ambayo ninataka kusikia kutoka kwenyu Sam pamoja na huyu mke wako ni vitu ya Maureen.
nadhani ni nyinyi ambaye niko naongea. Sababu wewe ulikuwa unasema alisema hizo vitu ni dadangu ako nazo. Sasa hivi wako pamoja. Ziko hapa, kuna mtu atamwaga damu hapa. Lazima ndende na mtoto wangu leo. Lazima nitoke na mtoto wangu hapa leo. Hiyo sitawaachia. Na kuna mtu atapoteza uhai leo, damu itamwagwa hapa. Hiyo ni ukweli. Na wewe kwa nini unamforce aende? Itabidi anifuate. Mimi yeye ni mtoto wangu. Si wewe. Uende kumfanyia vitu za nyumba. Yeye ni mtoto wangu na mimi ndio ninaongelelea yeye. Si wewe ndio unampatia wewe kitu yenye yeye anasema. Fanya hivi, nani Pastor Sam, hataki mambo ikuwe mingi, mambo ya kumwaga damu hataki ikuwe mingi. Wewe ulikuwa unasema kwamba mama Naomi ndiye ako na vitu za Maureen. Na mko mnaelewana, saa hizi mnaelewana. So muitishe hizo vitu tumalize hii meeting. Nataka uongee tu sahihi hapa, ongea mbele yake sababu ongea tu na yeye mbele yake kwa sababu ulikuwa unasema ndiye ako nazo. Ulikuwa unaweka lawama kwake ndio huyu amefika hapa leo. Vitu sasa hiyo ndio nataka. Tumalize maneno yake, acha kuwa mingi, mambo ya kumwaga damu hapa bro, hapana. Sababu nadhani unakumbuka yale nimekufanyia na mimi kukurudisha hapo chini ni hii bado silaha yangu niko nayo. Itafanyika namna gani juu sasa ni amko mnaelewana sasa hivi mnaelewana. Sasa fanyeni hivi. Mo ndo dada. Mori ndo dada yako hapa hivi. Kama kuna kitu nye ulikuwa unataka matters kuhusu pesa yako na mali yako, nio si wewe ndo ulimpea. Ongeleshana na yeye, wewe ndio nilipatia. Itisha yeye mali yake. Mimi sina mali yake. Mimi sina Sama alituambia wewe ndo ulichukua vitu. Sina mali yake yeye. Yeye alitrade yake love yake na pesa na love ya Sam, pesa yake na love ya Sam. Kwa hivyo hakuna vile love itabaiwa na pesa. Ajue kwamba mimi sina kitu yake hata shilingi moja hivi. Ajue leo. Lakini surely ninamueleza hivyo leo. Mimi usiniite. Can you compare what you have yangu na hii yako nyeona ni dai? You have my only daughter. Uko na mtoto wangu wa kipekee. Sawa Sam, sawa. Mapenzi yake wewe. Hakuna kitu namfanyia. Unamdai yeye anakurudishia pesa yako wewe. Na mapenzi yenye yeye alikupatia, utampatia wewe nini? Mingi sana. Ndio asante. Alikupatia mapenzi ndio ukampea hiyo pesa. Haikuwa bure na hakuna kitu yenye utapewa. Na hii ilikuwa ni njama mmepanga. Mapenzi gani? Alikubali kuwa yeye ni mpenzi wake ndio atoe hiyo pesa. Angetoa pesa kama hangekuwa in love. Mlikuwa mmepanga kuniangamiza. Na utangoja, hakuna kitu utapewa. Sina kitu yako hata moja kwanza. Sina. Mimi nimeona yale ambayo unaongea na kuna kitu ambaye mita imeshika. Kuna kitu ambaye uko naye na nataka uweke hapo chini. Mimi sina kitu yoyote mimi. Kuna kitu ambaye uko nayo na nataka uweke hapo chini kabla. Unaweza uliza huyu mtu wako nini? Hao watu wako na mbinu ya kukuangamiza kabisa. Hao watu sio watu ya kusaidia na sio watu ya kuonea huruma. Mama Naomi, nadhani mmemaliza kudiscuss yale mlikuwa nayo kuhusu mali ya Maureen na kuhusu hiyo vitu ambaye nimekuambia uko nayo, weka hapa chini. Sina kitu yoyote. Na sitaki tuanze kusumbuana ama unataka kunijaribu. Sina kitu yoyote mimi. Sina kitu nimeweka, sina kitu yoyote, sina kitu mimi, sina kitu yoyote. Unataka kunijaribu? Sina. Ndio kitu mtanifanyia na sina. Ndio nauliza unataka kunijaribu? Hakuna kitu nakujaribu na hakuna kitu niko nayo yoyote yenye mnasema niko nayo. Sina kitu yoyote. Unataka kunijaribu? Nimesema sina. Mimi nataka tu kusikia kutoka kwako, unataka kunijaribu? Sina kitu yoyote na kama wewe pia uko muoga. Mimi sina kitu yoyote na msinijaribu, msiniingililie nyinyi wote. Sina kitu hapa, sina kitu yoyote. Na wewe ni muongo, sina kitu yoyote. Sina kitu, mnaniingililia kwa nini? Sina kitu yoyote mimi. Na huyu ni muongo. Kwa nini? Sina kitu. Sababu unataka kunijaribu, wacha tuone nani atajaribiwa na nani atayashinda majaribu, si ndio? Sababu mimi sina kitu wewe, acha na mimi sina kitu yoyote. Mimi sina kitu. Sina kitu yoyote. Nataka kutoroka. Sina kitu yoyote. Mimi nasimama hapa, sina kitu na niko na nguvu ya kwamba sina kitu yoyote. Unasema hakuna kitu ninafanya, mbona unakaa unataka kutoroka? Hakuna kitu niko nayo yake. Anakaa ni kama anataka kutoroka kwa nini? Unaona? Hii imetoka wapi unasema hauna kitu? Hii imetoka wapi unasema hauna kitu?
Na umetaka kuona mimi ni nani? Mimi mambo yako ninaona. Mambo yako ninaona kabisa. Kila kitu ambayo unafanya, mipango yenu yote mimi ninaona. Unajua nimekupea muda, lakini naona ni kama tunakuja kujaribiana imani. Nitarudisha kila kitu yake. Nitarudisha. Nimekubali. Nitarudisha. Jana mlikuwa wapi? Tulikuwa tunafanya kitu mbaya. Nisaidie. Nitarudisha nini huyu mtoto? Wewe sasa unataka kuja hapa? Unataka kufanyia nini mtoto? Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Unataka kufanyia nini mtoto mama Naomi? Nitarudisha. Mimi ndio niko nazo. Mimi niko nazo. Nitarudisha, nimeziweka huko. Ziko kwangu. Mtoto tuko naye, tunatumia naye. Tunamtumia. Kupata mtoto wako aje. Nisaidieni. Unataka kutoa mtoto sacrifice ndio? Nisaidie. Hapa. Nisaidie. Ni sacrifice mtaka kutoa mtoto. Nisaidie. Mbona mnataka mtoto sana hivi? Nisaidie. Tunatumia kupata pesa. Tunatumia kupata mali mingi. Nisaidieni. Nataka uongee wewe na mume wako, hizo vitu iko wapi? Kuja hapa wewe. Kuja pia hapa. Sababu mko grupu moja, hizo vitu ziko wapi? Sababu unajua mko mnanihangaisha, huyu anasema huyu. Hizo vitu iko wapi? Nisaidie. Hizo vitu ziko wapi? Nimeziweka huko kwa nyumba. Nisaidie. Unaweza nituma niende nilete? Ndakutuma. Nisaidie. Mimi nakufa. Daktari. Chukua kinga yako ikusaidie. Daktari tafadhali. Chukua kinga yako ikusaidie. Nisaidie mume wangu. Daktari. Daktari. Nisaidie tafadhali. Mwachilie. Unaniharibia bibi daktari. Unaniharibia bibi daktari. Tafadhali mwachilie. Naamini hiyo chama yenu, ita huyo Bakari akuja. Mwachilie tu. Daktari mwachilie. Kama ni mali yako tutakupatia. Tutakuletea mali. Daktari mwachilie. Nitarudisha kila kitu. Nitarudisha kila kitu. Daktari watume tu aende achukue hizo vitu sayari. Hutaki mambo mingi. Unaona watu wanaturudisha nyuma sana. Unaona vile mko hivi? Nataka tu mshikane mikono, hizo vitu chochote ambaye mko nayo ya Maureen. Muende mkuje nayo. Na huyu mtoto. Kuja hapa, kuja wako wapi? Unaona huyu mtoto? Mko mnanisikia? Yes. Huyu mtoto nimepea Maureen. Na Maureen ndio kuanzia leo ndio anachunga huyu mtoto. Maureen, huyu mtoto ako mikononi mwako. Usikubali vitisho yoyote, usikubali kuambiwa kitu. Huyu mtoto ako mikononi mwako, na hata mwenyewe amekataa mbele yenu kwamba mambo ambayo mmemfanyia na vitu yote ambayo mmempitishia hataki tena kusikia hata mambo yenu, sababu utasema aje wewe ni mzazi wa huyu mtoto na yale ambayo unamfanyia, hiyo ni uzazi kweli? Hiyo ni unyama hata. Tusame. Huyu mtoto vitu ambaye anapitia sasa, angekuwa ako shule, ona sasa mtoto asomi, mtoto sasa hata akili yake yuko sawa sababu ya mambo yale ameona. Hiyo sasa ni kumaanisha nini? Tusame, tutamrudisha shule. Hizo vitu. Huyo mtoto hakuna kumrudisha shule. Huyo mtoto nimeachia Maureen. Leta hiyo vitu yake hiyo. Vuruta tu lete hapo. Leta tu, beba ukuje nayo. Hizo vitu ulisema kwamba ulipewa Bakari ama? Nilikuwa nasikia ukisema ziko kwa nyumba na tuliambiwa hapo kwamba ulipewa Bakari. Hivi vitu nani alikupea? Hivi vitu ulitoa wapi? Hizo vitu nilipewa na mkubwa wetu. Hiyo ndio natumia, zinaniongeza, zinanipea nguvu mingi. Unaona una nguvu sasa, nataka uchukue utumie sasa kuua ule unataka. Sasa hii siwezi, haina nguvu. Nataka umwage hiyo damu sasa ile ulikuwa unasema. Nimeshanisha nguvu, sasa hii sina nguvu. Sina. Umeona sasa? Huyo Bakari yako wapi yule ambaye mnasema kwamba anawekea kinga? Nataka muite akuje hapa. Daktari, vitu ambazo tunadai hizo ni Bakari yako nazo ama ni Mama Naomi yako nazo? Watu wenyewe wanajua mahali hizo vitu ziko. Sababu jana mimi nataka hizo vitu sababu wanajua mahali iko. Wenyewe wanajua. Si ati wajui. Hii ni mchezo tu wamekuwa wanafanya hapa na pale. Lakini wenyewe wanajua mahali hizo vitu ziko. Si ndio? Tunajua. Nataka muamke muende mlete hizo vitu. Hii acha tu nitateketeza mimi mwenyewe. Nataka muamke tu vile mko hivyo. Muamke muende mlete hizo vitu. Na tusisumbuane. Mmesikia? Mkitaka muende mufanye mrudi kwa bahari huko mahali mnaenda, mkuje na zingine kama hizi. Mambo ya mtoto msahau tafadhali.
Na Naomi usikubali kabisa mambo yao watu. Sawa. Siwezi. Yaani hii ndio vitu walikuwa wanafanya hata siamini. Na wanataka sasa wewe ndio kutumie, wewe ukue chombo ya kutumiwa sasa. Aliingia kwa uchawi siku gani? Watu Kumbe ndio vitu yenye amekuwa akifanya. Hao watu si wazuri, hao si watu hata ya kuhurumia. Hao nataka nimalizane nao, alafu ni wa hand over kwa serikali. Sababu vitu kama hii, mambo mengi ambayo wamefanya, maovu yao yote, nataka nikimaliza hii mambo yote, hao watu tu hand over kwa serikali, sababu kila evidence iko, wazazi ya watoto naye walikubali. Hata wewe Naomi utakuwa shahidi kama utakuwa tayari hao wazazi wako wahukumiwe kwa hii mambo yote. Nakubali. Nakubali kwa shahidi. Nakubali. Na utaongea maneno yenye babaka alikuwa anakufanyia. Yote. Yaani yote amefanya nikapitia. Kila kitu ambacho Uongo yote wamekuwa wakiniambia, yote yenye wamekuwa wakinifanyia. kama umekubali hiyo na unataka kweli hao wazazi, hiyo hapo hakuna madhambi utakuwa umefanya. Kwa sababu unaenda kuongea ukweli. Kuenda kuongea ukweli, kutoa ushahidi. Yale yote ambayo huyu mzazi amekufanyia, vile walikuweka mimba na vile hiyo mimba wamefanyia, kila kitu yote, usiogope kitu chochote. Mimi niko na wewe. Mimi nitasimama na wewe na nitazidi kuwapigania. Wacha nimewaambia waende walete hizo vitu. Ndio nione labda wakitaka kuenda kujipanga tena. Mimi niko tu, niliwaambia hata mimi nimejipanga. Sawa daktari. So Maureen, wewe utafanya aje kuhusu mtoto wakati wako ukifika wa kurudi kazi? Wakati wangu ukifika na aje umwache. Na ukimwacha huko najua watu mimi nakwambia hao watu wataenda ndani. Sasa hata huyo asikuwe na wasiwasi. Sasa ndio nataka nijue daktari, ndio nataka nijue Maureen atamsaidia aje ikifika wakati wake kurudi kazi US. Mahali ya huyo wake wakati sasa ikifika nitaka kurudi, itabidi tu mtoto kama nitamchukua tu finally. Niende na yeye sababu sioni kama nitamwachia dadangu. Huyu vitu dadangu anafanya hata mimi nimeshtuka. Na hata familia ijue anafanyanga vitu kama hizi. Itabidi kwanza akae huko kwa sababu ya hiyo kesi ya babako. Nataka nipange. Kuna mahali napanga atakuwa anakaa mahali kuna mtu tu najua nitapanga akae na yeye. Nitaenda kesi ikiendelea alafu nikuje nitapanga vile nitamchukua. Inafaa wapie kwa court. Hizi vitu zenye babako alikuwa anakufanyia useme. Sawa? Naam.